nilikwambia tutakuja kupatana. Nilikwambia tutakuja kupatana ukafikiria ni uongo. Sasa si ni wewe huyu. Sasa unafikiria uko kwako? Eh? Unafikiria sasa iko kwako? Nadhi kwa ndiliongea. Sio maneno tulimalizia huko. Nakuuliza, sijana ulinitishia. Unafikiria uko kwako? Tulimalizia huko kwa plot. Sasa hapa niko sawa nimejiami sasa. Unaweza ongea hapa tuko kwako sasa. Sasa vita. Wewe ni landlord na mimi ni tenant. Ulinidishia rendi ma... Sasa hii mwesi. Sasa hapa ni kuuliza. Hii mwesi itakulipisha. Hii mwesi itakulipisha. Ya kuuliza. Hapa, hapa uko kwako. Hapana hapa siyo kwako. Siyo kwako. Sasa hii unaweza ongea kitu. Hapana sasa hii hata sina. Hiyo story tulimalisha na vesi itakulipisha nyumba miezi mbili. Miezi ngapi? Mbili. Mbili sisi itakulipisha. Tutaandikana wapi? Ukikwaza sa... Ukikwaza sa hii tunamalizana. Hapana hiyo. Tunamalizana hapana. Eh? Hiyo tunamalizana. Eh? Hiyo zaidi tunamalizana. Kwanza kufanya hivyo. Sawa. Hiyo maneno utakuja kumalizia. Rudia tena. No.